Welcome back to Tukuza, welcome to church. Kwa majina kamili, naitwa Malvin Sunday. Kini ukipenda, weza kuniita DJ Sadike. Ayuya pia ni yangu. Nashukuru sana kwa kutizama kipindi. Thank you so much for tuning in. And thank you for your feedback on our social media platforms. Iyo nimebidi niseme pole pole, nisije nikaangusha. Na kuna mtu alikuwa ametweeta akasema, after your worship set, mama yake amechange perception juu ya watu wa rasta. Ya tweet imenifurahisha. Acha nikwambie, kitambo maybe kulikuwa na hiyo perception, lakini siku hizi tunaoa mpaka watoto wa wakubwa na nini na nini. So hamna shida, tuko sawa. Right now tuko ndani ya segment ambayo mnaipenda kabisa, lakini kabla tuende kwa msanii wetu wa siku, let me check out a few tweets. Okay. Imi refresh. Yvonne Lebai unasema, please play for me Eloy by Samu Stepa. Asanti sana. Ernest Mose unasema, I'm watching from Eldoret and enjoying the music. Asanti. Tris the Don unasema, Pastor Obasike has taught me that if you do remain faithful to God, he will never let you down. Asante sana. Machuka yule mmoja unasema, when God selects you, it doesn't matter who else neglected or rejected you. God's favor outweighs all opposition. Hiyo ni kali sana mzee. Ashoya Julie, big Tukuza fan, na kucheki unasema, I see Pastor Esther Obasike on my testimony and I just love her. Asante sana. Tris the Don na kucheki pia. Superstar DJ Lex Montana na kuona. Najua ujalala, lakini asanti kwa kutizama kipindi. Unasema, been a minute since I had some nice and easy gospel music. Tukuza iko tu sawa. Kali sana. And lastly, wachani tafute one more hapa. Remember to tweet using the hashtag Tukuza. Kelvin Ongera unasema, please play for me Tenda Wema by Ringtone featuring Christina Shusho. Asanti sana. Keep your feedback coming. Kumbuka Facebook page yetu ni Tukuza. Twitter handle na Instagram ni @KTNTukuza. Right now tuko na msanii wa nguvu kabisa ndani ya nyumba. Anaitwa Ilagosa wa Ilagosa. Nakupenda bana. Eh? Barikiwe. Nashukuru. Asanti. Leo umefanya nikakaa ni kama nimedress down kidogo. Lakini ilibidi nivaa hivi at least ndio ushine kidogo. At least. Karibu sana Tukuza manze. Asante. Hii Ilagosa mboni nasema mara mbili? Ni jina yangu Ilagosa ni ukweli. Hiyo ni jina yangu ya ukweli. So nikaongeza tu wa Ilagosa. Ilagosa wa Ilagosa. Yes. Kali sana. Hiyo ni jina yangu ya ukweli. Yes. Kuna maana yoyote? Sijui, nitauliza mama. Kwa hata mimi jina yangu sikuambiwe inamaanisha nini, nitakonfirm. Nitauliza mama yangu ataniambia leo. Karibu sana. Asante sana. Umekuwa vipi? It's been a while. Sadiki nimekuwa. Chini ya maji. Chini ya maji. Miaka mingi. Lakini sijaacha Yesu. Bado nime hold on to Jesus. Bado nimemshikilia. Hizi miaka watu wajakuwa kiniona nimekuwa ikienda church. Tafuta kitu yenye nitafanya, naelewa kutafuta ufunuo mpya vile itakuwa. Naitwa kuwa grounded. Yes. Kweli. But I thank God because nime come back. Yes. Tunashukuru. Asante bro. Nakumbuka a few weeks back tukiwa Nunkupir Girls High School. Administration yako ilikuwa ya nguvu sana. Wow. Niliona kila mtu alienjoy mpaka walimu wakasimama wakadansia wimbo ya mama. Oh my God. Kali sana. Oh my God. I give God all the glory. Yes. Kabisa. Yes bro. Ilagosa theme yetu for this month ni Abide in Christ. Yes. Na inatoka from the book of John chapter 15 verse 7. Inasema, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Amen. Sijui prayer imeweza kudu nini kwa life yako as a person, as a man and as a minister as well. Sijui prayer imeplay role gani kwa life yako? Prayer, actually wacha mimi niseme, mimi naishi life ya prayer because Ilagosa, yani niko hivi because of prayer, you know. If vile Bible nasema, ukikaa ndani ya God, unaelewa? Ukikaa ndani ya God, God naye atakaa ndani yako. Hakuna shortcut. If you pray, if you seek God, prayer is everything. Prayer itafanya life yako kukaa vipoa. Hata wasanii wote ukijaribu tu kuangalia, msanii mwenye anaomba unamjua tu, na msanii mwenye aombi utajua tu Sadiki. Utajua tu, but so prayer ina kuhelp kugrow.
una grow a lot of things. When you pray, pray itafungua even vitu vingi sana into your life. Mm-hmm. Pray itafanya ujue kumbe hii ninifaa kufanya hivi, kumbe hii ninifaa kufanya hivi, because when you pray you connect yourself to God. Mm-hmm. So wakati una connect yourself to God, kuna vitu God anilivili kwao, mm-hmm, kwa maisha yako, mm-hmm, unaanza kufanya vitu kwa njia ambayo inafaa. Mm-hmm. So prayer, it makes things work. Kabisa. Yes, bro. Na umesema this maybe few years, maybe umekuwa kushughulika na stories za church, kwa yes, grounded. Sijui na yes, fellowship church gani? Church yangu ni Maximum. Pastor yangu ni Mwiru. Mwenyewe. Hata najua pengine watch pengine kwa church, but mimi ni son wa Mwiru. Uh-huh. Mimi ni kijana wa Maximum, yeah, and that is my pastor, and I'm proud of my pastor, you mm-hmm know. I love my dad. Yeah. Lakini ni mkali. Eh. Hey, yes, azigina yeye unikalisha chini niambia mimi staki A B C D. Kweli. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya baba. Unajua, unajua mtoto mzuri ni mtoto mzuri, unajua ukiwa na mama wa kiroho ama baba wa kiroho, wakati unatoka kwenye laini wanakurudisha. Unajua wanakurudisha. Wamefanya uh-huh, wamefanya proud ikatoka ndani yangu. Unaona? Spiritual mother or spiritual dad amefanya mm pride ikatoka ndani yangu, nikadiscover mm kwamba I need Sadiq. Mm. Hata God anifanye nini na kuhitaji. Mm. Hata niende majuu, nirudi, ninahitaji wewe. You know, mm, imenifanya. Mi sichukuangi kuna mtu mkubwa kuliko mwingine. Mi na sure prefer tu mtu yoyote mwenye still ako hapa duniani ni wa maana machoni pa Mungu. Sisi wote ni ma VIP mbele ya God. Of course, bro. Na Ilagosta, sijui kama una feel hiyo part ya mentorship, especially kuwa na that spiritual father ama spiritual mother ama spiritual role model, ule yes mtu una look up to na ana get kuku advice na ana get kuku keep in check. Sijui kama una feel, especially wacha tuongelele industry, cause tuko kwa yes industry, yes, as ministers. Sijui kama una feel at some point ama in some situations in a lack sahi Kenya, na effect yake ni nini wakati hatuna mentors? Wakati hauna mentor, number one, unaimba vitu vyenye haviko. Mm-hmm. Unaimba wakati hauna mentor, spiritual father or mother. Mm-hmm. Unaanza kuimba muziki kujibenefit. Unataka kuimba ngoma ifanye get some things. Unatafuta ngoma mm-hmm wasee wa like. Unajua wewe utoi muziki kwa sababu ya Christianity. Mm-hmm. Unatoa ngoma ukiwa na nia fulani. Mm-hmm. Unajua nikitoa hii design mm-hmm wasee wataikubali. Nikifanya hivi watu wataikubali. But ukiwa na spiritual mother or mm-hmm spiritual dad, atakwambia this music nafaa ikuwe na neno la Mungu ndani. Mm-hmm. Hii ni mzuri. Kwa hiyo hata pengine ukitoa muziki utamwambia dad, hebu sikiza. Mm-hmm. Uniambie kama hii ngoma inaweza miwezi. Atakwambia hii maneno toa, hii maneno weka. Mm-hmm. The reason why most of musician mm-hmm hata wengine sometimes tukua tunajaribu kuangalia na wana hey, msee mimi ningependa life yangu ikuwe kama yeye. Mm-hmm. The reason why gospel artists wenye wananisikiza leo tuna fail. Mm-hmm. Hatuna mentorship. Mm-hmm. Hatuna spiritual dad. Mm-hmm. Hatuna spiritual mothers. Mm-hmm. Sisi ngome kisha cheza umepata jina, mm, unadharau everybody, unadharau pastor. Mimi nafanya vile najisikia. Unadharau paga hata watu wenye walikusaidia kukuplay. Mm-hmm. Watu wenye hata mtu kama wewe uniplay muziki ya msanii. Mm. Msanii anakutana wewe hivi kusalamia ana, mm, ndio anafinya button ya dirisha. Kio inapanda jua sema ndio hao. Why? Mm. Because tume lack mentorship. Mm-hmm. Every artist ananisikiza jioni ya leo, mm, doesn't matter who you are, you need a mentorship. Mm-hmm. Na mtu yoyote ambaye uko na mentorship hautawahi potea. Mm-hmm. The reason why mm-hmm most of gospel artists tumepotea, hatuna time ya church. Mm-hmm. Sadiq. Yes. Hatuna church, hauna spiritual father, yani hauna church. Wewe unajuanga ati mimi nimeokoka naenda heaven. Hakuna kitu kama unahitaji spiritual mother and spiritual father. Kwa hiyo point ya church bado, leo nitasisitiza hapo. Yes, bro. Umesema ni muhimu sana kuwa grounded in a church. Of course. Na kuna kitu inaitwa service group. Yes. As ministers, most of the time unakuta tutaenda church, tuta attend tu. Mm-hmm. Tuta attend tu church mm-hmm service ikiisha mimi niishie, but maybe sitaki kujishughulisha sana na shughuli za church. Kuna service groups mob, kuna evangelism, yes, kuna ushering, yes, kuna sanctuary keeping, yes, kuosha church, kuna technical department. Sijui kama kwako being in a service group ama serving in church imeplay a role to the person you are today. Yes, you see kama me, mm, you see like me. Mm. Me church, mimi napenda kufagia. Mm. Unaona vile hapa, mimi na like mm kufagia, you understand? Mm. Napenda kuosha church mm na ile maji. Unajua watu wasanii wapendi uchafu. Eh. Uh-huh. Msanii anataka tuseme kama msanii ni wa Maximum, mm, anataka kama pastor kona crusade amlipe. Uh-huh. Ndio aende aimbe. Mm. Which is too wrong. Mhm. Uh-huh. Anataka kiingia church
akai laini ya mbele. Mm. No. Mm. That is not a, it is the any fake kukua hivyo. It is not supposed to be like that. Mm-hmm. In a fucking year church. Where endo end a church. Mm. Uselebi yako unaacha huko kwa mlango. Yaani ukishaingia church, wacha na hiyo vitu. Hiyo tunaacha kwa mlango. Ukiingia church, ingia church na Bible ama kama uko na simu ama iPad, pastor akihubiri chukua note. Na wasanii tuache hiyo mambo ya kusema pasta wako akikualika anafaa kukulipa. Pasta acho leo anakusaidia. Mimi naweza sema kuosha church ama kusaidia kuimba kwa praise and worship haisaidii pasta, ni mimi najisaidia. Baraka yako iko hapo. Yes bro. Kwa service. So I think wasanii tunafaa, all gospel artists lazima tujihusishe church. Kama actively involved. Tuseme kama wewe ni wa JCC, wa Bishop Alan Kiuna. Ambia Bishop mimi upenda kufanya hivi. Kama unajua unaweza ingia praise and worship, ingia. Na siku attend tu, huyo pastor akiulizwa, unajua Ilagosa? Aseme ndio. Anaweza ongea kukuhusu au sio? Hebu ukiuliza pastor saa hii, tuseme msanii kwambie mimi ni wa church fulani, uulize pastor unajua fulani, atakwambia huyo mtu. Jina nimeisikia kwa media. Hiyo jina mimi nimesikia kwa media. So bro, we need all musician to have. Lazima uwe na baba wa kiroho. In case kitu kibaki kikufanyikia, watajua fulani church yake ni gani. Yeah. Unajua ukiuliza church yako ni gani, unasikia msana anasema mimi huenda mahali fulani, Then kuna hii story Sadika. Pole kwa kusema wasanii wenyewe wananiangalia. Hatuwezi tu tafuta pesa tuache Mungu. Hatuwezi tu ati kila show lazima ulipwe. At least fanya tatu za kulipwa, moja uende sare. Wende university hapo. Kuna wale upcoming artists. Artists enda jenga mmoja. Unaona? Wasanii kazi yetu tunasema all show we must be paid. At least lipwa mbili. Hizi zingine enda church half time with God. Kama kuna opportunity ya huduma fanya. Go enda church round hii, hata ingia tu church, wewe ingia church tu kwa microphone. Crusade hawezi fanya bana. Crusade mimi naendaje crusade? Unajua kwanza mimi hapa Kenya wasanii wanasemanga ukitaka crusade ite Ilagosa. Ni lazima crusade. Mimi wanasemanga mimi ni mse wa church na mse wa crusade na ma conference. Lakini ikiingia ati sijui kuna raka kwenda mahali fulani, au anasema hiyo iwezekani. Bro, wasanii wote wanani watch leo. Kila kitu unaona Bible inasema man is true man. Hatuwezi tafuta do tuache God. Do ni poa, but kando na do tunahitaji the presence of God. Tunahitaji. Yani unafaa tu msaki kwa nalive na jua, mse ameokoka. Mse si yule mimi kwa nafikiria, mse ako mtu akikuona anaona God. Akikucheck TV anajua ameokoka. Ilagosa. Yes. As we wind up, kuna umekuwa away for a while but sasa you have new projects that are out. First of all, kuna song yako inaitwa Mama. Mama. And it's a project as well. Hebu tuambie tu a little bit about it. The reason why niliimba kuhusu mama, si kuimba kuhusu mama kwa sababu nilikuwa na target anything. Niliimba kuhusu mama kwa sababu nilisoma Bible. Nika understand mama walienda kwa kaburi wakasema amefufuka, hayuko kaburini. So which means walienda ku preach. Wakaambia the world Jesus hayuko kaburini, amefanya nini? Amefufuka. Yeah. If you study the Bible, women they are the people ambao wamestand with the work of God. Hata ukijaribu kuangalia, unajua kazi nyingi, hata ukijaribu leadership. Sijui hapa KTN, lakini leadership nyingi ni ladies wanaongoza. I don't know why. Mimi sijui. Mungu ndiye anajua. Hata leadership nyingi ladies ndio wanaongoza. When wamama kwangu nikiweka hapo mamangu kidogo. Mimi Sadiki mimi niteseka na nikuanga na mama. Mamangu amenifanya vile nilivyo. And I'm proud of my mom. That's my story. Mimi nala njaa. Mimi nilisoma na shida but mamangu hakunikataa. Alikuwa na wewe. So the reason why nilifanya ngoma mama, nilifanya ngoma mama kwa sababu nilisoma Bible, nikapata revelation who is a woman in the Bible, women ni kina nani, wanasimamia kuhusu nani. Ndio niliimba ngoma inasema kwamba mama anaweza kazi. Ni ukisikia hiyo ngoma kuna mali nasema Mungu mlinde mama aishi miaka mingi. Sadiki nilienda siku moja sherehe ya bishop, tukakuta mama yake hayuko. Bishop huyo alilia akakachini akasema hii boma I wish mama angekuwa. Tuko sherehe na yuko hakuna mama. Things they are not working. See the same. Unaona? Mother akiwa home, things they are working. Mera sinanga wasi. Mama akikaa kwa ofisi mahali anaweka vitu in order. Zinanyooka. And that is why I'm proud
of every woman ananiwatch. Hata kama umeolewa mama na mzee wako hajawahi kukuambia wewe ni mtu wa maana, leo nisikize mama, wewe unaweza. Kama umezalia mtu, umebeba mtoto miezi 9 kwa tumbo na ukamzaa anaenda shule, mama, wewe unaweza. Sadiki, mama ni mtu wa maana sana. Kabisa. Na mama, na ndio nimetoa wimbo nasema mama anaweza. Unajua nafanya tour. Friday nilikuwa Meru. Nilikuwa na crowd ya watu kama 3,000. Na this month, next month nataka kwenda Ukambani Kitui. Nafanya tu tour Queen College Women, nikwambia kwamba mama unaweza. Kabisa. Wamama ni watu wa maana. Pengine uko na event ya wamama, unataka Ilagosa. Mimi kabisa. Enda tu kwa Facebook yangu tafuti Ilagosa. Actually tuambie tu watu wanaweza kupataje kwa mtandao. Ukitaka kunipata kwa mtandao nitafute Facebook. Facebook. Enda tu tafute Ilagosa wa Ilagosa Facebook. Sijui kama kwa Twitter, Instagram. Niko Ilagosa Twitter, mimi ni Ilagosa. Unaangalia tu Ilagosa. So ukienda Twitter mimi naita Ilagosa, and then Facebook angalia Ilagosa Samuel. Kabisa. Facebook unatumia Ilagosa Samuel. Usitumie Ilagosa wa Ilagosa. Nimejaribu kuweka Samuel. Ndiyo, at least watu wasione tunadanganyanga. Unajua saa zingine wanatuona tunajiita hivyo, naona sisi ni wajanja. Hiyo ni jina yako kamili. Hiyo ni jina langu. Muhimu sana. So nafanya hiyo tour na nitakwambia moja, kuna one of it nitakwambia twende uende uone, na nitakuja kukaribisha. Kuna watu Ukambani. Kuna watu nitakuja karibisha hapa KTN, nataka tuende hiyo Ukambani. Wale ladies ambao ni wakamba wanafanya hii TV station. Moto sana, mama naweza. Muhimu sana. Tunataka tucharazie hiyo ngoma ya mama, going out to all, special dedication kwa wamama wote. Yaani leo wamama wote wenye wako home, mademu. Unajua hata mademu, kuna mtu aniambia mademu ati si wa mama. Hata mademu wenye wana watch, special dedication tunadedicate mimi na wewe. Na kwa future mothers wote. Na future wamama wote, shosho kila mtu. Iko wapi hiyo ngoma ikuje? Kande DJ tuende kazi. Rarara. Special dedication to all ladies.